Hatua ya chama cha Jubilee kuwafurusha chamani pamoja na wandani wake. Ruto aliyezuru ngome ya rais Uhuru Kenyatta ya Kiambu na Murang'a alisema chama cha Jubilee kimesambaratika na hakiwezi kunusuriwa tena. Apollo Kamau na taarifa zaidi. We are not in the business of buying Jubilee as a scrap metal. They can go ahead and sell Jubilee to ODM. We have moved forward and established one of the largest political parties in Kenya called UDA with 155 members of parliament before we go to the next election. Ati wanaita mkutano wa kuvukuza wewe na sisi katika hiyo chama ya yetu ilikuwa ya kitambo. Nataka niwaeleze hivi. Mnafukujaje mtu katika chama abaye alitoka kitambo? Hiyo chama tuliwaatia kitambo. Lakini pia mkifanya hiyo maneno ya kufukuzana, muanza register vizuri. Rais wetu mwenyewe ameshahama na ameenda NASA na ODM. Nyinyi wenyewe ambao mlikuja kutangaza ati ya kwamba mnafukuza sisi, muko katika chama ya ODM. Hakuna watu wamebaki kwa Jubilee. Hakuna watu. Tunawaambia wafunge murango ya Jubilee kwa sababu huko tulitoka, wasije kututisha. Tukutane kiwanja kwa debe 2022. Raisi wa tano ni William Samoi Ruto. Ati saizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, wameshahama wameenda ODM. Na sisi wengine tumehama tumeenda UDA. Si sasa hii Jubilee tu ifungwe? Ama namna gani? Sasa wanatusumbua ya nini? Ati sijui wanataka kutufukuza. Mnatufukuza kutoka wapi na nyinyi tayari mlienda ODM? Namna hivi sasa mtazamaji, tukiwa tunaenda ama tumefika tamati ya taarifa za jioni hii, lakini sio kabla ni muulize Lamek, kumekuwa na mikwaruzo mingi kwenye Jubilee. Kweli kumekuwa, nyumba hiyo sasa imekuwa na mikwaruzo.